يا سلام عالفين نشر نموي نهدي يا نقلبو كجيلاني نور احمد نقوى حبنا كو حيا المفتاح نح على الدور واو خانسا نمحبنا خاجي استاري
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبنا خم بس سلامه إن أنا بقادر شقير عثمان ثاني نجيلو في الجري على سوف نعلم أنتم دي أبا إن شاء الله تيكو نا معلم ويتو نوانا ثاني نقوونو ليلو نمون في أبو معجمة وانا وإيلو سواني وانا آوى إن شاء الله onte wenye kichilangala wantu pendo kulangala video zitu na waje wengine ba inshallah jina kwa ambila ni mtu of majima chiko banya yaso fanya alamento inshallah jina kwa ambila jamani na wana sawa wana hilo sawa ni hawa lelo wana wingi wingi watakuya wana lelo tena chisi wa darilo wana sani na kwa wano wana awa wa ilo inshallah jamani karka channel yitu iya team al muftah official onta yin inshallah sani na kuona mwalimu wetu mwakati inshallah nafanya elemento ni fijiri ya kumajima wote vienu tunafanya bila jamani inshallah katika channel yetu hii mwalimu wetu sio sani na mwana mwakati ndiye anapoana elemento sasa tafanya bila lelo ana vingi watakuya inshallah sana nakuona inshallah elemento yetu chimalize na ana lelo atakuwa inshallah sana nakuona maalimu yetu hilo na kudomia vitu suje naye wana wingi lelo atakichilla inshallah chana kwa ambila kesho fanya nuru zinu kama pema inshallah sana kuya elemento na chala elemento inshallah untawini